karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka power save mode kwenye simu za Samsung. Power save mode inasaidia kwa sababu inafanya betri yako litumike kidogo kidogo sana. Ukiwa simu ambapo hauna chaji, ukiweka power save mode, betri yako inaweza likaongeza masaa mengi mbele kutumika pasipo kuisha. Moja kwa moja ukitaka kuwasha power save mode, unaingia kwenye setting ya simu. Kwenye setting ya simu yako ya Samsung. Baada hapo unapandisha juu, unaingia kwenye sehemu imeandikwa battery and device care hapo kwa kifupi. Baada hapo unaingia kwenye sehemu imeandikwa battery. Baada hapo utaona ukishuka chini utaona sehemu imeandikwa power saving mode. Moja kwa moja unawasha hii sehemu imeandikwa power saving mode. Na hapa juu utaona imetokea kama cha battery fulani. Kwa hiyo hapo utaweza kuitumia kwa muda mrefu sana pasipo betri lako kuisha kwa haraka. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Tunaanza na video ndogo ndogo kuelekea video kubwa. Video nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana. Natumia jina la Leonard Minja.